Ba, sasa. Wewe loka hasta tumefika hapa kama expert. Itabidi umetuambia mnatoka wapi na mnaenda wapi. Na lengo lenu haswa kenyeni kitu gani? Wewe umesema sema tu kwa niaba yao marafiki zako wote hao mamilioni. Sio nataka kusikia sasa kutoka CS. Si nataka wewe utuambie wewe mwenyewe. O CS anafanya maneno yao ya keswa. Nataka kusema nyinyi mmekuwa wazee na mimi naona hata wewe jamaa ndevu. Nimeona wewe bado ni kijana kabisa. Bado unaweza kula kabeji yako moja full. Ne, utuambie tu pole pole. Mimi nataka wewe uongee kwa sababu mimi nita kusacrifice tu. Kwa niaba ya marafiki zako usipoongea. Hata ukiniangalia hivi. Pesa ya maneno yako ba. Utuambie lengo lenu hapa gani ni kazi gani? Kama iko makosa tulifanya na kwenyu kwanza ni wapi? Kwa sababu mimi sijaona vitu kama hivi. Ongea nani, najua mimi ndakunyonga tu. Wakati ma best wako wanaenda kula kula makate ya watu hapa. Hapa Maragwe tu West. Lela noa. Kimnai, shamba kidogo. Wewe unakuja hapa unatupea ufala. Nataka kushuka kwa maidi ya nani na kula kabeji yangu. Si ongea bana, sasa ukiniangalia na utakufa bado. Okay, sasa mimi naona wewe utaki kuongea. Tu mara usago wako wengi kama kuna mwenye anaweza ongea uniambie ni mgani ni mshike sai. Natuma kwa zia si picha tu, haina shida. Aone vizuri kwa sababu yeye alisema mwenyewe. Nimekuwa wase. Na mimi naona hata wewe unaona kuna ndevu. Kuna nini? Hata uchashuka. Sio yeye ni chali ama ni dem, but ni sawa tu. Kwa hiyo utakufa tu kwa niaba ya marafiki zako wote. Na naomba mupotee kabisa na murudi penye mlitoka mzikae Kenya hii. Mutoke kabisa na mshindwe katika jina la Yesu. Kufa. Na kunishikilia. Kufa. Kufte. Rest in peace.